baba yangu ama niambia pia alete mkoba iko pesa kidogo iko hapo. Tunaweza pia eh. Hiyo bank kidogo tuwapatie ngoja pia hataki mambo ya kamera acha akuje kwanza. Awafungulie zip kidogo. Tuone. Vijana wapate lunch kidogo. Angalau. Imechemuka. Imechemuka kabisa. Ni Bughaa miaka 250. Pesa ni mingi. Hawa ndio watu wa kufanyia interview sasa. Ukikuja unapewa lunch. These are the kind of people. Watu pia unajua anaogopa kamera hata nifikie. Pia anaogopa kamera yake behind the scenes. Hebu somea hawa hii bag. Hii ni Louis Vuitton. Inakaaje hii? Inakaa fake ama inakaa original? Hebu angalie. Wewe angalia. Hii ni ukweli. Si ni yenyewe? Hii ni yenyewe hii. Hebu waangalie hii ni nini? Bughaa. Si ni mambo imekalia vizuri? Hii imekalia vizuri. Si mambo imechemuka. Angalia kuja kamera leta hii kitu karibu. Hii si mambo yuko vizuri? Eh, hiyo ni checkbook. Hii ni checkbook ya mabank. Sisi ni wazee wa zamani. Mambo si imekaa hii? Ama hiyo unaona hii kama ni makaratasi? Hapana. Sasa hii ni ya leo tu. Hii ni ya kudance leo. Si tuko December tuna dance kila siku. What's up guys? Welcome to SPM Buzz. My name is Miss Kithinji. Na wase, mimi niliwaambia nawaletea hii story yote hadi mwisho. Now, mnajua there's something that has been going on, you know. Bughaa alisema wasanii wa Kenya ni wadhaifu jamani. They cannot afford to, you know, just take themselves some places kama pale Qatar kuona World Cup. Wakasema lazima watafute sponsors. Lakini mimi nataka kujua ni mnaoneleaje story, because Butita and Tumbili had something to say as well, na hii ndio response tumekuja kupata kutoka kwa Bughaa. Mimi nawaambia mambo imechemka. Bughaa, mambo imechemka kabisa. Unajua hawa vijana, wacha kwanza nijibu tu mtu mmoja message. Jibu mtu. Tuchoke. As Kardia najibu. Let me tell you guys, nimekuja kumtafuta Automotive Sparkle. So sijui kama hii atatuambia ni yake ama yeye ni influencer. Si hatujui juu nimesikia tena Kardia ni influencer wa kila kitu. Wacha mimi sasa niwachokeshe kidogo sasa. Mzee wa kamera kaa pande hii ndio tuchokeshe pande ile sasa. Mimi ni Bughaa. Miaka miangapi? 650? 50. Miaka 650. Sasa unajua hawa vijana wanahangaika. Wamehangaika, wameenda wametuaibisha Qatar. No problem, tumekubali kubeba hiyo aibu. Lakini sasa pia tunauliza. Tena walikuja tena wanakuja kubweka bwekea Bughaa. Hawa vijana zini watoto wadogo sana wakiongea mbele yangu. Walisema kwanza wao ndio wanakufunza. Butita alisema ati una claim wewe ndio unamfunza, yeye ndio anakufunza kuishi Nairobi. Ushaanza kukufunza kuishi Nairobi kama mtu mzima, lakini umemwangusha. Mimi ndo nilikuwa namfunza. Ai. So ukiangalia KRG na Butita, nani anafunza mwingine kuishi Nairobi? Sasa mimi nitajua ubese yao iko aje. Hebu niambie, kama KRG ni mwalimu wako, wewe pia umetupa mbao aje? Lakini ame claim yeye ni mwalimu wako mazi. Yeye anaweza claim. Hapana. So what are you going to do about that, because he has claimed he's the one who's been training you? Hapana, KRG hata anafanya gani ogope kwa mdosi saa nyingine. Cool the Butita anaweza nifunza mimi kitu gani? Hebu angalia kwanza vile mimi navaaga tu. Angalia tu Butita yeye anavaa kama mkulima. Hawezi nifunza kitu yote. Kitu ya pili, mimi niko na swaga za mambo mingi. Ona mimi, jiulize Butita amekuwa kwa industry miaka ngapi? Kama more than 10. Na wewe? Hata yeye. Na mimi? Si nimekuja tu. Nimekujua juzi. Sasa nani influential? Mimi nikiongeaga nikiwa hapa, wao wameenda Qatar, pale mambo inachemkia sasa hii dunia mzima inaangalia Qatar. Lakini wanasikia sauti yangu wako huko. Nani anachemsha mambo zaidi? Si mimi. Hao watu wote wanapigana na mimi ni wakongwe. Wakubali sasa mambo yao imeisha. Wachukue tu jamvi zao hizo kidogo kidogo walikuwa wametandika hapo sokoni. Wakunja, kwa sababu mimi ni shopping mall. Hao watu nawaita jamvi. Mimi ni shopping mall. Mimi ni Bughaa, you need it, I got it. Niko na mambo mingi. Wakuja niwafunze. Mimi unajua mimi ile kitu nawaambia, sieti kuenda Qatar. Unajua watu wengine wanasema oh, labda Bughaa anaona wivu akuenda Qatar, sijui nini. Qatar sijidanganyi, walai bilai nawaambia. Unajua sije kusema jina walai bilai. Mimi naweza waambia, hata wanaweza watafute tu mtu yote ananijua miaka ya zamani. Mimi nilikuwa mambo ya Qatar naijua miaka mingi. Qatar huko, hata ule baby mama wangu wa zamani, tulikuwa tunagombana naye kwa sababu ya inchi ya Qatar, kwa sababu nilikuwa na girlfriend wa moto, alikuwa anaishi Qatar back in the days. KRG, ulikuwa unatoka Kenya, unajua alituuliza kama tushaiona ukitoka Kenya isipokuwa Tanzania. Tukasema hatujawahi. Okay, wewe si ni mtu mjanja, umeenda shule miaka mingi. Ngoja tu tuangalie. Tuangalie, tuandike tu mahali kama Paris.
kwa simu yangu. Ngoja tuangalie, ngoja tuangalie, ngoja tuifungue mambo. Nikuonyeshe. Mimi nimezunguka dunia. Hii mimi nikitulia angalia. Hii ni picha yangu. Hapa inasema nini? January 2018. No, tarehe ngapi? Tarehe 2. Kwa hivyo ilikuwa New Year's. Mimi ngoja tuangalie. Unajua hao watoto ni wadogo. Hapa ni wapi? Tarehe ngapi? Tarehe 5. Wapi? Paris. Hii ni nini nimevaa kwa chain? Gold chain. Si wawezi kuafford hao watoto na wangu. Hiyo gold chain ya pesa ngapi kiasi? Hiyo ni ya pesa mingi. Hapa niko wapi? Hapa ni wapi? Hapo hey, Dior. Hao wanavaa Dior mwitu. Mimi niko Paris. Yeah. 2000 naende wapi? 18. Mimi nimezunguka dunia. Acha tutoke hapo. Chagua continent nyingine. Nikupeleka mimi nakupeleka na continents. Sikupeleki na manchi kwa sababu wao ni watoto wadogo. Hiyo mahali wanaenda saa hii. Huko mimi nilikuwa naenda kupeleka madem, yani najificha bibi yangu wa nyumba asijue niko hiyo inchi nimepeleka ma girlfriend. Yeah. Umenielewa yani? Hey. Nimeenda huko kujificha kufanya umangaa huko. Eh, hey. Hey, natumbuiza wasichana. Hiyo hey. Dem day sasa hii mimi nishazeeka. Yeah. Niko na watoto wanne. Mm-hmm. Mimi sasa saa hizi siko kuchukuliwa chukuliwa kama girlfriend, hatu unanichukua na nikimbiza kimbiza bila mpango. Saa hizi mimi lazima uende na ratiba. Hey. Na kitu kinaitwa schedule. Niko na mali nilikuwa najenga hii sijamaliza bado kujenga. Mm-hmm. So siwezi toka hapa atende nikaangalie mpira, mpira ambao naenda kuvalishwa binoculars ndio nione wale wanacheza mpira. Si unaona walikuwa wanasema tu wameweka walisema tu hospitality. Yeah. Hospitality ni huko juu. VIP anacheza pale chini pale manager anacheza. Mimi nikienda hiyo kuona mpira sikae huko juu kwa mabango huko na mataa. Nacheza pale kwa ground, pale chini pale, yani coach, wana ule mchezaji akitoka pale, anakuja ananigota, anaenda nakaa. Mimi na manager pale. Si eti unasema eti huko mahali huko watu wame stadium inatafuta watu wa kujazilia. Ndio hata ukiuliza Butita zile mpira rewatch, anaweza tunemia. Na Dea Butita name 3 players wenye alifunga ile wakati uliko huko. Hawajui. Alienda tu, kwa yani ushaisikia? Bila sasa saizi kuseme kuna event imetokea Naivasha. Hata ujui ni event gani, unapata tu watu wa Subaru wanaenda, unaingia ndani, brrr, mnaenda. Hivyo ndio waliingia hiyo mambo. So hao watoto ni wadogo. Mimi ni mzee. Si kimiaka. Kiakili. Mimi huwa sifuati mambo ya watu. So siwezi acha kazi yangu ile. Najua hii kazi itanilisha Januari, February, March paka miaka kadhaa. Hata kwa sababu kuna mtu amekuja hapa na muziki kwa ile kama road show aniambie niingie ndani aanze kunipeleka Ngara. Siwezi kwenda. Siwezi kwenda na muuliza wewe umepanga namna gani? Kwa sababu mimi huwezi kunichukua hiyo style. Mimi ni Bughaa miaka 650. Mimi napanga mambo yangu pole pole. Taratibu. Ndio kwa maana hawa vijana huwa wanahangaika. Wanashindwa Bughaa mbona? Tunamtega ategeki. Kwa sababu mambo yangu nimeiweka ya mizizi imeshika chini kabisa. Unajua wanasema Bughaa kwa na kiburi. Hii kiburi yangu hapana ya kuvaa kama nguo. Iko inbuilt. Na hata wewe uko nayo tunichunguza mahali iko uilete. Karibu na mdomo ikuwe inatoa na sauti. Upaze sauti. Lakini sasa kiarji, naona automotive sparkle, Casavera. Sasa walisema tena hata hiyo kitu wewe si mwenyewe. You're just an influencer. Unajua, kila mtu wako na mdomo yake. Anyone can say anything. Hata saizi wewe unaweza amua useme Ruto si president wa Kenya. Hebu sema, tusema. Ati Ruto si president wa Kenya. Basi ametoka kukua president. Hapana. Basi, maneno ni rahisi sana. Ni kama sasa mimi, wama wewe unaweza niseme, beti uko njaa. Na si umetoka kukula. Sasa itakuwa uko na njaa. Kwa hiyo ule mtu kila mtu akona kuna kitu itango freedom of speech. Butita anaweza sema anything. Hata Butita anaweza sema mimi ni wa green. Siwezi kaa hiyo kala. Unajua mdomo ni kitu rahisi. Hapana kuwa mtu ya kuongeongea kiholela holela kwa sababu wetu uko na followers wa kuentertain. Watu wanakupima wanaona akili yako ni kidogo. So hata next time unaenda kuongea vitu kubwa kubwa kwa watu wanakushangaa. Una get? Kwa sababu sasa nyinyi mlikuwa mnaboeka boeka hapa eti juzi Butita alikuja akaclaim eti yeye kuandika mtu script ni 5 million. Na nilikuwa nimeanza kuona ameanza kushika mwelekeo mzuri. Tena kidogo kidogo amechukuliwa amepelekwa Qatar. Wanalala kwa caravan. Si uliona walilala kwa caravan? Si mimi nilisema wameweka hiyo vitu kwa YouTube. Tena wanahangaika wanakula mchele. Sio mchele nauzwa hapa pale pali moja hapo Isili. Iko hiyo hoteli inaitwa Wapambe. Si ndio hiyo mchele nauzwa hapo? Unatoka kukula chakula ya Wapambe. Tena unajikuta umeenda mpaka Qatar kukula hiyo. Okay, si wewe uliona hiyo video alirecord huko. Si zile nguo walikuwa wamevaa huko ndio uliwa interview naye pale airport. Na hiyo ni 2 days later. In short hao watu hata walikuwa wanahangaika. Kadhani hata mahali ya kuoga juu huko joto ni kali. Walikuwa wanaoga aje? Si walikuwa wananuka kama thegere. Unajua thegere? Ile senge. Wananuka kama senge. Hiyo si mzuri sasa. Kwa kweli yenyewe. Lakini pia KRG walisema
when you drop out, you didn't finish school. Mimi. So hata ujui, wajui unawambia nini? Mimi sikumaliza shule. Wanajaribu kutafuta maneno kwa mdomo yangu. Okay. Wacha sasa niwaambie history yangu. Okay. Mimi sasa nili drop out kwa university. Kweli si eti nilishindwa kumaliza. Niliangalia ule mtu alikuwa ananifunza na Kenya nataka kwa maisha nikaona yambatani kwa sababu nikisikia lecturer ananifunza na mimi nataka kuwa tajiri. Mimi nikiangalia lecturer mwenyewe sioni kama nitajiri. Nikaona hii iwezekani. Mimi nikamwambia tu nikapiga tu mzee nikamwambia mimi hiyo pesa mnatumia kwa shule mimi mkilipa tena mimi siendi. Mimi nimeenda kutafuta pesa. Lakini I am very smart. I am smarter than all of these guys kwa sababu mbona hawa vita yao yote inakuwa tu ya mtu mmoja. Ni Bughaa tu anapigwa vita, ni Bughaa anapigwa vita. Kwa sababu nimewashinda akili, nimewashinda muonekano. Sijatoa hata ngoma. Imagine wanashindanga complain. Sasa kwanza walisema wewe hata si musician, wewe ni comedian na hizi vitu unafanya hizo short skits, you're so funny. Sasa wameanza kuona wivu. Wameanza kunionea wivu kwa sababu ya nini? Mimi nawashinda hata comedy. Na bado sijasema hiyo ni comedy, mimi ni comedian. Yes. Muziki hakuna mtu ananishinda kwa sababu hebu imagine wasanii wote hao wanaimbaga bado wanahangaika bado wanateseka mimi ndio ninawashinda kwa mambo mingi na sijatoa ngoma unajua muziki mimi ufanya kama hobby kumbukeni mimi hapana mwanamuziki wa kawaida mimi ni mwanamuziki ambaye ni mwanabiashara so mimi nikuuliza wewe jizi natoa ngoma ngapi kwa mwaka hata sikumbuki the last time alitoa na si hao kwa pesa kuliko hao wasanii wote wanaimba kila siku sasa mnataka mimi niimbe kama Triomio Triomio ni mtoto mdogo anahitaji kutengeza jina yake. So lazima imbe sana. Ndio ajulikane alafu atengeze pesa. Sasa mimi naweza tengeza pesa yangu tu bila kuimba. Okay. Muziki niko na mingi. Siku ya kurelease ndio bado. Alafu kitu ya pili wewe saizi unaweza tafuta pesa ya kwa sababu wanajua wote muziki ya Kenya pesa pia ni duni. Yeah. Mimi mtu kama Bughaa siwezi acha kazi zangu za maana ni concentrate kwa kuimba tu. Mimi hapana Harmonize. Yes. Mimi hapana sema nani mwingine anaimbaga sana. Mimi sio Tile Brown. Mimi ni KRG the Don. Unaget? Mimi ni boss already. So kwa muziki mimi nafanyaga tu saa ile niko free. Yeah. Kwa hivyo uweze ipata mimi nishinde studio nikiimba huko nalia kwa ma microphone hapana. Mimi nafanya saa ile niko na time. Na sijapata time. Yeah. Niko busy nimekuwa nikijenga vitu nyingi, nafanya biashara, nafanya nini na nini niko pete. Mimi ni baba wa watoto wanne and I'm a very active father. These vijana wanakuja kubishana na mimi hata wana mtoto. Yeah. Na hata kama wamezaa watoto wao hata wajaanza ku bado wanavaa pampers. Yeah. Eh? Yeah. Bado hata wajalipa school fees. Na hata wakilipa school fees tena watasikia wampeleka watoto kwa shule ya kanjo. Yeah. Ya 1600 kwa mwezi. Unaona? So bado mambo ni mingi. Yeah. Wakuje niwafunze vile kukaa town. Yeah. Nitawafunza niwaambie vile watafanya wapate pesa. Yeah. Niwafunze pia hii biashara mkifanya sana. Yeah. Munaharibu juu sasa unajua wale comedians wetu wanafanya hizi skits zao every now and then. Mpaka sasa zimekuwa hata mtu akitoa kitu ina maana ni kama recommend atakuja sasa ameseme hata inchi amechukua. Hakuna mtu atasikiliza recommend. Eh? Kwa sababu you overdo things. Yeah. Kila saba unaongea tu para unaongea kiolela olela. Ni kama ule mtoto wa Museveni. Sasa hata akisema saizi ameenda Kongo amechukua Kongo. Hakuna mtu atamwamini juu ni mtu anatropokagwa tu. Unajua mtu akuropokoropokwa. Watu waizi muona kama akona kichwa mzuri. Wanamuona tu kama ushaona kama kituko. Unajua kituko? Kituko ni mgani? Kituko si ni yani is a it's a funny joke that it comes every day. Oh, eh. Mm. Ama uende mahali kuna wazimu, sasa umeshazoea ule wazimu wa ile soko fulani. Yeah. Hapigagi mtu. Yeye anakulaga tu avocado akijipaka akitoa mango. Sasa hata akifanya hivyo siku nyingine siku ya kwanza unaona shtuka. Siku ya pili useme hiyo ni kawaida hiyo mtu. Yeah. Anakuaga hivyo. Sasa tumechukua hawa comedians wetu hivyo. Yeah. So mimi na pity our comedy industry. Yeah. Kwa sababu comedy unaona kama ile ya US kina Kevin Hart waletaga jokes kwa pale kama ni stand up comedy kama wana shoot na movie seti kila saa hawa wako everywhere kama vidudu mtu unajua vidudu mtu ama ile dudu ya sukari iko kila mahali inazunguka wako kwa wana influence kila kitu hata sasa hata watu wenye wanatafuta watu wa ku influence watachoka na watu juu sasa unataka kuuza nguo wako hapo wa viatu nguo tena kampuni nyingine ikuje wako huko. Sasa hata watu wataelewa. Unawachanganya sana. So chagueni kampuni mbili tatu za kuja set naye. Alafu mambo ichemuke polepole. Pia mkipata pesa msiende disco. Shida yao vijana tu akipata 6,000. Sasa hiyo anapigia ma girlfriend zake watatu kila mtu ana distribute 2,000 2,000. Kesho asubuhi akiamka ako ovyo. Ako tena hoi.
Ndio unasikia sasa tunawaambia msikue walala hoi sana. Mkipata pesa jaribu jueni kucheza na hii pesa ndio muweze kuona. Muache kukua na machungu na boga. Yeah. Museme sijui gari yangu imekuwa uba. Sijui gari yangu kama ilikuwa uba huko mbona wako panda ya uba? Si uliwaona gari ya ndani ya gari ya moshi? Si kwa train tu, kwa metro huko. Kwa nini wako panda ya uba yenye ni beraisi? Lakini hata kitu kingine ilinishangaza when I spoke to, you know, Butita and Tumbili. They said the fleet of cars uko nazo KRG sio zako. Hadi wanajua mwenye Range Rover, they know the owners. Sio anaitwa Steve. And it was walisema watamleta. Sikwani jina langu si nani? Si mimi Steven. Kwa hivyo ni kama waliangalia pale entrance wakaona jina lako. Gari si ndio ile pale. Natembeanga naye kama panga. Kila saa niko nayo. Kwa hivyo una confirm ni yako? Gari zote ni zangu. Hata waende watafute yule hata unajua sasa hao wamekuwa vituko sana. Wamekuwa too much. Hata watafute wale maadui zangu wenye wanipendi hata wa confirm yenyewe bugani wamo. Unajua hata kama tunamchukia yeye ametushinda kila kitu. Kwa sababu hata Kibe alijiuliza how on earth can KRG be real? Juu unajua waamini huyu mtu amewashinda. Unajua ni kelele ninawashinda. Unajua wameshangaa huyu ni tajiri mgani anatushinda kelele. Juu anasema matajiri wapigi kelele. Wao muona Elon Musk bila anapiga kelele. Kuna mtu anampiga kelele kushinda yeye? Unless Kanye West pekee. Kanye West anapiga kelele pia. Kwa hivyo matajiri wa sahi si kama wa zamani. Mambo imebadilika. Matajiri wa sahi tunapambana na Putin. Sana pia kelele. Na ule Kim? Hata yeye. Sana pia kelele. Saa hii mambo imebadilika. Matajiri wa saa hii tumeamua tupige kelele kama wao waenda wazimu wengine. Tunapambana na hao kwa wale pilipili na ndimu. Tunawachokesha. Wataamini. Now that you mentioned Kibe, pale Ofrada uli mention ati Kibe ati alienda kuolewa na George. Sasa tena tukashindwa KRG. Mimi si mambo yangu hiyo. Si mimi nilisema. Kibe tunasikia molo na jama moja. Either sijui kama ni Kibe sasa ndio mama ama ule ndio mama. Mpaka tujue anaitwa George. George ndio mmemweka. Sasa sijui kama wanaishi watatu Kibe na ule mama mwingine pia tunasikia fununu inasema pia kuna mama mwingine na George. Kwa sababu sasa huyu George nadhani ndio akona hii karatasi hii ya Amerika. Sasa lazima uoe huyu mwingine ndio hii karatasi ishikane. Sio citizen upate papers ya kukaa residence. Sasa unajua Kibe hapa nyumbani ni nothing, hawezi kuja. Alafu unajua pia ile gari seti amenunua sana. Ile gari ukinojua America, nchi hizi first world countries, loan unapewa anytime. Bora uko uhai, yani unajikamp, unajiweka manyororo ya madeni anytime. Hata ukitaka iPhone, unaenda kwa iPhone store unaandika, unalipa kila mwezi. Bora tu uko na kazi unaweza ukatoaga pesa kidogo kidogo. Wasikutishe mtu yote kwa America. Asikutishe, wengi wanaishi kwa deni ama Europe, wanaishi kwa deni. Hapa Africa, ndio the only place, hakunanga mambo ya kupewa loan kia raisi raisi. Hapo kuna mtu anaendesha gari, jua hiyo gari ni ya huyo mtu, hajakopa. Akiishi kwa nyumba kali, jua hiyo nyumba ni ya huyo mtu hajakopa. Kwa sababu hapa kuna mambo za facilities nyingi, ziko very rare, ni kidogo. Alafu kitu ingine interest rate, hata ukichukua hiyo loan hapa ni kali sana, inakupiga sana. Alafu hapa ushuru iko juu, so una kama gari ya milioni 10 hapa, unatapata ni kama Range Rover hivi nini huko milioni 10 ni gari kama McLaren gari kama gari sasa naweza kama Aston Martin unapata na hiyo pesa kwa sababu huko duty iko chini sana ushuru hata zinchi zingine walipi ushuru. Unaona kama Dubai sasa ndio walianza kuleta mambo ushuru so ni kama 5% Europe huko gari ni hiyo bei ukinunua hiyo ukiambia gari ni pesa fulani ni hiyo pesa hakuna tena mambo tutafanya shipping tena ulipe sijui duty tena nini kwa hiyo mimi ningekuwa naishi huko America ala mimi na Chris Brown atazani kama ungekuwa na nona pesa ile mimi niko naye hao wanaandika kazi hao wote na wachora job. Ukimake it in Kenya you have made it anywhere else. Okay. Unajua hivyo ukikuwa boss Kenya hapa umekuwa boss worldwide. So hiyo ndio ile kitu ile nafunza hawa vijana na sijui kama wanaelewa. I hope wataelewa pale kwa comment section mafans walikuwa wanakungojea, wanangojea hii response. So please just tell them something. Mimi sina mambo mingi mafans wa Bughaa wanajua Bughaa miaka 650 hakuna mtu atatokea kunishinda. Kwa sababu wanangoja siku zote nifilisike na siuongeze. Naendelea kuongeza pesa kwa sababu kila siku nikilala nikiamka najua maadui wameningoja kwa kona. Mimi napita ile kona nyingine sasa. Natokea mbele. Sasa mimi ninapambana hii kichwa yangu ni moto, napanga mambo mingi kila wakati mimi najibuni, napanga mambo mingi pesa iendelee kuwa mingi. Ndio tupambane na hawa maadui. Sasa kama Butita unamwambia nini kwa sababu I saw a video ambaye kidogo karibu umuitie mabouncer. Na sasa tena mahali ndapara naye next sasa hata sikia mzuri ama niepatie kazi ya kuosha gari hapa.
Sparkle Automotive. Iko hapa Kiambu Road. Butita, kama huko hapo nyumbani unajua hali si mzuri, unajua sasa wameshakula pesa ya mdhamini ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hii sio tu wataanza kula pesa ya mdhamini kuanzia March hapo. Kwa sababu sasa unajua wamepewa kama advance. Unataka kwenda Qatar, okay, ticket ni 60, accommodation ni free, mtalala kwa stage ya basi, chakula mtakula 1500 kwa hiyo siku mbili tatu, ticket ya stadium labda 25,000 per ball, wanaenda mpira mbili, tour hii ya kuzunguka visa 16,000. So hii kipigo total wameshakula, na vile mimi najua ile pesa wanalipo, najua ile pesa wanalipaga kwa mwezi. Sasa ukipiga hii total, kwa sababu unajua hakuna free lunch Nairobi, hakuna. Kila pesa inahesabiwa. Boss wa Odi Beta najua hawezi kuwapatia free lunch. Anawapigia hesabu, na nyinyi mlikula pesa fulani fulani, kazi mnafaa kufanya ni hii. Sasa hizo majacket mtavaa, joto ikikuja Januari mvae tena mpaka mwezi wa tatu for free. Ndio muweze kwa sasa akuje, mimi pia nitamuongeza kazi kidogo. Wae pia naona ni kama hako na nguvu kidogo, naona kuna kitambi anaweza fanya ukulima pale chini, inahitaji vijana wafanye landscaping. Anaweza kuja afanye hapo landscaping kidogo. Basi na waendelee kukaa town. Tawapatia tu tip kidogo kidogo, saa nyingine mimi najisikia. Ile niko na free cash, mimi nawapatia kidogo. Mambo ichemke kidogo. Kweli. Sawa KRG. Asante sana, najua uko busy. Mkoba yangu ama niambie pia alete mkoba, iko pesa kidogo iko hapo. Tunaweza pia eh? Hiyo bank kidogo tuwapatie, ngoja pia hataki mambo ya kamera, acha akuje kwanza. Awafungulie zip kidogo. Tuone. Vijana wapate lunch kidogo. Angalau imechemka. Imechemka kabisa. Ni Bughaa miaka 650, pesa ni mingi. Hawa ndio watu wa kufanyia interview sasa. Ukikuja unapewa lunch. These are the kind of people. Pia anaogopa kamera yake behind the scenes. Hebu somea hawa hii bag. Hii ni Louis Vuitton. Inakaaje? Inakaa fake ama inakaa original? Hebu angalie. Wewe angalia. Hii ni ukweli. Si ni yenyewe? Hii ni yenyewe. Hebu waangalie hii ni nini? Bughaa. Si ni mambo imekalia vizuri? Hii imekalia vizuri. Si mambo imechemuka, angalia kuja kamera leta hii kitu karibu. Hii si mambo yuko vizuri? Hiyo ni checkbook. Hii ni checkbook ya mabank. Sisi ni wazee wa zamani. Mambo si imekaa hii? Ama hii unaona hii kama ni makaratasi? Hapana. Sasa hii ni ya leo tu. Hii ni ya kudance leo. Si tuko December, tuna dance kila siku. Sherehe, snacks tu na massage. Massage nini? Snacks na massage. Hakuna mambo mingi. Wakuje tu watengeneze maneno. Ni kweli. Iko sawa KRG. Asante sana. Shukran. Sisi wacha tukule lunch guys. Thank you so much for watching. Baada tukishiba. Mambo imechemka kabisa hapa. I hope mko na response yenu mumeipata, my fans. Leave a comment down below. What do you think? Sindio? Thank you so much guys for watching. This is SPM Buzz and my name is Miss Kithinchi. SPM Buzz.